الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tukiendelea na kitabu cha Fiqh Sunna, tupo katika milango ya hija bado, na tuko katika mlango unaozungumzia mahdhurati al-ihram, mambo yaliyoharamishwa kwa mtu ambaye amehirimia hija. Tulisoma namba 1 mpaka namba 5. Leo tunaingia jambo la 6 na la 7. Jambo la 6 na la 7 ambalo muhrim hatakiwi kulifanya, taklimul adfar, kukata kucha. Taklimul adfar, kukata kucha. Lakini 7, wa izalatu sha'ri, na kuondoa nywele katika mwili wake. Wa izalatu sha'ri, na kuondoa nywele katika mwili wake. Haijalishi nywele hizo ataziondoa bilhalqi, kwa kuzinyoa, takiwi kunyoa nywele mpaka ufike muda wake, au alqas, au ataziondoa kwa kuzipunguza, haitakiwi, si kwa kunyoa wala kwa kupunguza. Au biayatin tariqatin, au kwa kutumia njia yoyote ile ambayo itaondoa nywele kwenye mwili wake, kama ni kunyofua, kama ni kufanya lolote. Pale alipohirimia hija hatakiwi kukata kucha wala kuondoa nywele yoyote katika mwili wake. Sawaan akana sha'ru ra'si, ni sawa tu ikiwa ni nywele za kwenye kichwa chake, au ghairahu, au nywele katika sehemu nyingine, pengine nywele kwenye mwili. Malaika haitakiwi kutoa katika mwili wake nywele yoyote. Tena kwa ushahidi likauli llahi ta'ala, kwa ushahidi wa kauli ya Allah mtukufu aliposema, wala tahliqu ru'usakum, wala msinyoe nywele zenu, hatta yablugha alhadiyu mahillahu, mpaka kifikie kichinjwa pahala pake. Yani mtu atakiwa mpaka achinje ndio anyoe. Wala tahliqu ru'usakum, wala msinyoe nywele zenu, hatta yablugha alhadiyu mahillahu, mpaka afikie mnyama au kichinjwa pahala pake. Wa ajma'a al-ulama'u, na wamekubaliana wanavyuoni, ala hurmatu qalami dhafri, juu ya uharamu wa qalami dhufri, kukata kucha, lilmuhrimi, kwa aliyehirimia hija. Pia ni haramu, hatakiwi kukata kucha bila udhurin, lakini pasi na udhuru. Kwa maana ukitoketea udhuru, basi anaweza akafanya hayo. Hata nywele anaweza akanyoa kwa udhuru. Fa inin kasara, ikitokea kucha, kama kucha yenyewe imevunjika, imekatika kucha yenyewe kama yenyewe, basi falahu izalatuhu, anayo haki ya kuitoa. Saa nyingine unaweza kukuta ukucha wenyewe umekatika, na ukucha ukikatika hapa, ukikaa kidogo huwa unakera kiasi fulani, maana unakuwa unaganda ganda, ukitia mkono mfukoni unaganda. Kama umetoka wenyewe, basi unaweza ukaumalizia, lakini si makusudi ya kuanza mwenyewe kuikata kucha. Fa inin kasara, kama kucha itavunjika au itakatika yenyewe, falahu izalatuhu,
basi ana haki ya kuimalizia na kuiondoa, min ghairi fidia, tena ataitoa pasi na fidia yoyote. Wayajuzu izalatu sha'ri, na vile vile itafaa kuondoa nywele, idha taadha bibakaihi, ikiwa itakuwa inaleta maudhi nywele hile kama itabakia kwenye kiwiliwili. Ikiwa nywele inakuudhi kwenye mwili, basi unaweza ukaitoa, kwa maana ukaikata au ukainyoa. Lakini ukitoa nywele hiyo ambayo inakuudhi, wa fihi alfidia, tabidi utoe fidia, tabidi utoe fidia. Illa fi izalati sha'ri al-aini, isipokuwa kama utaondoa nywele ya kwenye jicho, kope. Ukiondoa nywele ya kwenye jicho, basi unaweza kuondoa, hakuna fidia. Illa fi izalati, isipokuwa katika kuondosha sha'ri al-aini, nywele ya kwenye jicho kwa maana ya kope, idha taadha, pale itakapokuwa inaleta maudhi bihi, nywele hiyo, almuhrim, kumuudhi yule muhrimiaji. Fa innahu, hakika wakati huo, la fidiyata fihi, hakutakuwa na fidia yoyote atakayoitoa. Saa nyingine unakuta unyusi, sijui ukope, sijui kope inaingia kwenye jicho, sawa inakuwa inaleta maudhi, basi muhrimi anaweza akaitoa hiyo, akaikata na hakuna fidia. Shahidi wa hayo, qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu, faman kana minkum maridha, yule atakayekuwa miongoni mwenu mgonjwa, ana maradhi, au bihi adha, au akawa ana maudhi, min raasihi, kichwani mwake, pengine ana machawa na mengineo, basi tabidi atoe nywele hizo. Fafidiyatun min siyami, atandoa nywele hizo, atatoa fidia. Lakini fafidiyatun, tabidi atoe fidia, min siyami, ya kufunga siku 3, au sadakatin, au atatoa sadaka, kwa maana kuwalisha maskini 6, kila maskini nusu pishi, au nusuki, au atachinja mnyama. Utachagua mwenyewe katika hilo. Tokezea una maradhi, kabidi ukanyoa nywele katika mwili wako, zilikuwa zinakuletea shida, basi unaruhusika kunyoa, lakini utatoa fidia moja katika 3 hizi. Nasema faman kana minkum maridha, yule aliyekuwa miongoni mwenu mgonjwa, au bihi adha, au alikuwa na maudhi, anaudhika, min raasihi, kwenye kichwa chake, akanyoa nywele hizo, basi fafidiyatu min siyamin, itabidi atoe fidia ya kufunga. Hapa funga ni siku 3 jamani, haijatajwa waziwazi, lakini siku 3, au sadakatin, au kutoa sadaka. Sadaka ya hapa ni kulisha masikini 6, au nusuki, au kuchinja mnyama, mbuzi au kondoo. Hiyo aya inapatikana suratul Baqara, ni aya nambari 196. Wasayaati bayanu dhalika, na utakuja ufafanuzi na ubainifu wa hayo. Jambo la 8 ambalo linaharamika kwa muhrim, at-tatayyubu fi thawbi au al-badan, kujitia manukato. At-tatayyub, kujitia manukato, fi thawbi, katika nguo, au al-badani, au kwenye mwili. Muhrim hatakiwi kujitia manukato, si kwenye nguo yake wala kwenye kiwiliwili chake. Sawaan akana rajulan au imraatun, sawa tu akiwa ni mwanamme au mwanamke, hatakiwi kuyafanya hayo muhrim. Ushahidi wa hayo, fa'ani bin Umar, kutoka kwa Abdallah bin Umar radhiyallahu anhuma, radhi za Allah zimuendee na baba yake, anna Umara, hakika sayyidina Umari, wajada riha tayyibi, alisukia harufu ya mafuta mazuri, min Muawiya, kutoka kwa Muawiya. Sayyidina Umar alisikia harufu ya mafuta mazuri kwa Muawiya, kwa maana Muawiya alikuwa kama kajitia hayo mafuta. Basi wa huwa muhrim, na hali Muawiya alikuwa amehirimia hija. Faqala lahu, Sayyidina Umar akasema kumwambia Sayyidina Muawiya,
akamwambia irji fasiluhu, rudi ukaekoshe nguo yako, hayo mafuta uliotia ukatoe yakakoshe. Fa inni, akamwambia rudi ukakoge au ukayakoshe, kwa sababu mimi sami'tu Rasulullah, nilimsikia mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam yakul, rehma na amani juu yake, akisema hivi: alhajju, haji manake mwenye kuhiji, ashaghathu, anatakiwa kuwa na nywele timtim, atafalu, akiwa hajajipamba. Alhajju ashaghathu, haji anatakuwa na nywele timtim, manake hatakiwi kuchana chana nywele, sababu unapochana nywele ndio zitatoka nywele zako, si ndio? Na hautakiwi kutoa nywele. Waelewana vizuri? Maulama wakasema hata moja, wengine wakasema 3. Kuanzia ngapi? Wengine wakasema kuanzia 3, zikitoka basi utatoa fidia. Wengine wakasema hata moja, kina Mashafi'ia, ila zitatofautiana tu fidia zenye. Kama umetoa nywele moja fidia yake nini, 2 fidia yake nini, zikifika 3 fidia kamili. Kwa hiyo alhajju ashaghathu, haji anatakiwa kuwa na nywele timtim, kwa maana hachani hizo nywele kwa kuogopea kutoka hizo nywele kwenye mwili wake. Atafalu, hajipambi. Sasa wewe umejipamba. Hadithi rawahu al-Bazzari bi sanadin sahihi, imepokea na Bazzari kwa mategemezi yaliyokuwa sahihi. Lakini pia ushahidi mwingine wali kauli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na kwa ushahidi mwingine wa kauli ya mtume wa Allah, rehma na amani juu yake, amesema amma tayyibu alladhi bika, alimwambia ama mafuta mazuri ambayo yako na wewe umejitia nayo, faghsiluhu anka, kayakoshe mafuta hayo, nenda kanawe. Yani 3 marati, alisema hivi mara 3, mafuta uliyojiwekea kayakoshe, mafuta uliyojitia nenda kakoge, mafuta uliyotia nenda kakoshe, 3 marati. Wa idha mata almuhrimu, hata akifa mtu aliyehirimia hija, akifa ndani ya ihram yake, basi la yudha'u tayyibu, hatiwi manukato. Sijui mfukize udi kama vile maiti mwingine anafukizwa na sanda zake na yeye mwenyewe anatoka rafu maiti na hivi na hivi, lakini muhrim hata akifa, la yudha'u tayyibu fi ghaslihi, haikewi mafuta mazuri katika josho lake, wala fi kafnihi, wala kwenye sanda yake haitiwi manukato. Kwa ushahidi gani? Likaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake mtume, rehma na amani juu yake, fi man mata muhrima, kwa yule ambaye alikufa hali ya kuwa muhrima, alihirimia hija. Mtume alisema hivi: la takhmiru ra'sahu, msifunike kichwa chake, sanda yake hafuniki kichwa. La takhmiru ra'sahu, msifunike kichwa chake. Wala tamassuhu tayyiba, wala tiba, wala msimtie manukato. Kwa nini? Akasema fa innahu yab'athu yawmal qiyamati mulabbiya, kwa sababu atafufuliwa siku ya kiyama akiwa anatoa talbia, labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika labbaik, atafufuliwa akiwa anatoa talbia. Kwa hiyo hata akifa muhrim hatiwi manukato. Wama baqiya min at-tayyibi, ama yale yaliyobaki katika manukato, alladhi, ambayo wadhaahu fi badanihi, alijitia mwilini mwake, au thawbihi, au nguoni kwake, kabla al-ihrami, kabla hajahirimia, fa innahu la ba'sa bihi, hayo hayana tatizo. Yani hujahirimia, sijahirimia hija, nikakoga, nilipokoga nikajitia manukato yangu, tupo baadaye nikaingia kwenye kuhirimia, ikawa bakia ile harufu ya manukato ambayo nilijitia kabla sijahirimia, hiyo haina shida. Sawa Kwa nini? Fa innahu la basa bihi, hiyo haina matatizo, haina kuna dhambi. Wayubahu shammu, na inahalalishwa kunusa, ma kitu ambacho la yumbatu li tayyibi,
ambacho hakikupandwa, hakikuoteshwa kwa ajili ya manukato. Wayubahu shammu, inahalalika kunusa, ma, kitu ambacho la yumbatu, ambacho hakikupandwa, hakikuoteshwa, litayibi, kwa ajili ya manukato. Kuna vitu vimepandwa kwa ajili ya manukato, sawa jamani? Mtu akipanda muasumini anapanda kwa sababu gani? Kwa kula, kwa sababu manukato Akipanda muwaridi anapanda kwa sababu ya kula, ni kwa ajili ya kupata nini? Manukato. Kwa hiyo kitu ambacho hakikupandwa kikawaida kwa ajili ya manukato, halafu kikawa kinaleta harufu, basi yafaa kunusa muhrim. Akatoa mfano katufaha. Tufaha si tumezoea kusema tufaha la kawaida lakini pia tufaha apple pia wanaita tufaha. Sasa tukija tukisema tufaha, mtufaha wapandwa kwa ajili ya manukato, kwa ajili ya kula. Na hivyo ndio ikiwa tukifasiri apple vile vile halipandwi kwa ajili ya manukato. Kwa hiyo unaweza ukanusa tufaha. Kwa kufahamiana. Wasafarjal, parachichi, naweza ukanusa. Wengine wakafasiri pera pia, pea. Fa innahu, anasema kwani yushbihu sairun nabati, haya matunda haya yanafanana na mimea mingine. Yushbihu sairun nabati, yanafanana na mimea mingine, kama mimea mingine tu, kama vile labda pengine pera, sijui mpunga, vitu gani, sawa tunaweza ukanusa. Fi annahu, yanafanana na mimea mingine, fi annahu, ya kwamba la yuqsadu litayyibi, kwamba haya hayapandwi kwa kusudiwa manukato, wala yutakhadhu minhu, wala hayachukuliwe kwenye manukato, hayafanywi manukato. Wa amma hukumu ma yusibu almuhrim, ama hukumu ya kile kitakachompata muhrim, min tayyibil kaabati, kutokana na manukato ya Kaaba. Pale Kaaba huwa panatiwa manukato kila wakati, panukia, marashi, mafuta mazuri, huwa panatiwa pale, panukia sana. Sasa ikitokea mtu saa nyingine kasogea pale akakusana na manukato ya pale akanukia, waelewana? Wanasema wa amma hukumu ma yusibu almuhrim, ama hukumu ya kile kitakachomuingia muhrim, min tayyibil kaabati, miongoni mwa manukato ya pale Kaaba. Faqad rawa Sa'id bin Mansuri, amepokea au amesimulia bwana Sa'id bin Mansuri, an Salih bin Kaysan, kutoka kwa Salih bin Kaysani, kala, amesema raaitu Anas ibn Maliki, nilimuona Anas bin Maliki, wa asaba thawbahu, na ikiwa imeingiwa nguo yake na hayo manukato ya pale Kaaba. Wa huwa muhrimin, na hali ya kuwa alikuwa mehrimia, yani nguo yake imepata nini? Min khuluqil Kaabati, kutokana na marashi ya pale Kaaba. Nguo yake imepata khuluqil Kaaba, marashi ya Kaaba. Tuko pamoja? Falam yaghsiluhu, hakwenda kuyakosha, kuonyesha kwamba kwa sababu hakukusudia kujitia, ni katika kupita kwake pale Kaaba, mgusa yale manukato yamemuingia, hakwenda kukosha, kuonyesha kwamba haina tatizo hiyo. Warawa an Ata, na pia imepokewa kutoka kwa Ata, kala, amesema la yaghsiluhu, kwamba mtu atakaingiwa na manukato ya pale Kaaba hakoshi, wala shay'an alayhi, na wala hakuna wajibu wowote unaomwajibikia kwamba labda atoe fidia nini, hakuna. Wa inda Shafi'iyya, na kwa upande wa Kishafi wanasema wao, man ta'ammada isabat bi shay'in min dhalika, anasema wao man ta'ammada, yule atakaye kusudia, yani kenda makusudi pale, si kuna manukato kwenye Kaaba, akenda makusudi kwa ajili ya kwenda kujipaka paka. Ta'ammada isaba,
yule aliyekusudia kwenda kupata shay'i chochote min dhali katika yale, au asabahu, au yamempata tu, wa amkanahu ghasluhu, na ikawa inawezekana kuyakosha, walam yubadir ilayhi, alafu asikimbilie kukosha, fakad asaa, wanasema huyo atakuwa kafanya vibaya. Wa alaihi alfidya, na atawajibikiwa, lazima atowe fidia. Umelifahamu hilo? Kishafi wanasema atakayekusudia kwenda pale Kaaba kusudi kwa ajili ya kupata yale manukato pale ya mguse ya mwingie, taamada isabatu shay min dhalik, au asabahu, au hakukusudia lakini kapita amemfika tu, amempata, lakini baada ya kuwa yamempata au kajitia kusudi, wa amkanahu ghaslu, alafu ikawa uwezekano wa kuyakosha upo, tuko pamoja, lakini walam yubadir ilayhi, akawa hakukimbilia kwenda kuyakosha yale yaliyomwingia, fakad asaa, huyo atakuwa amefanya vibaya. Wa alaihi alfidya, na atawajibikiwa kutoa fidia. Fidia ndio ile jamani, tulioitaja hapa nyuma kwenye aya, fa fidyatu min siyamin au sadaqatin au nusuk, funga siku 3 au kulisha maskini 6 au kuchinja mnyama. Jambo la 9 ambalo hatakiwi muhrim kulifanya, labsu thawbi masbughan, kuvaa nguo iliyoingia rangi. Labsu thawb, kuvaa nguo masbugha, iliyopakwa rangi. Bima, tena kwa rangi ambazo lahu raihatun tayyiba, zina harufu nzuri. Rangi zina harufu nzuri, nguo imetiwa rangi na rangi hizo kwa zina harufu nzuri, haitakiwi kwa muhrim. Ittafaka ulamau, wamekubaliana wanawavyuoni wote, ala hurmati lubsi thawbi, juu ya uharamu wa kuvaa nguo almasbughu, iliyopakwa rangi, bima lahu raihatun tayyiba, bima, kwa rangi ambayo lahu raihatun tayyiba, ina harufu nzuri, haitakiwi. Illa, isipokuwa an yaghsila, atakapokwenda kuikosha. Imeingia rangi na harufu nzuri, ukwenda ukaikosha, ikatoka ile harufu, basi tafaa kubaliwa. Bihaithu, akaikosha katika utaratibu ambao, katika hali ambayo la tudhihiru lahu raihatun, ikawa haijitokezi tena ile harufu. Akosha kiasi ambayo harufu ikawa haijitokezi tena, hapo itakuwa hakuna tatizo. Shahidi wa hayo, fa an Nafi'i, kutoka kwa bwana Nafi, an Umara, naye kaipata kutoka kwa Sayyidina Umar radhiyallahu anhuma, radhi za Allah zimshukie na baba yake. An Umara radhiyallahu anhu, an Umara, sote ibn Umara, na ibn, tuko sawa, ibn Umar, kwa sababu kwangu mimi imekuja an Umar, lakini nashangaa imekuja radhiyallahu anhuma. Kama ni Umar haiwezi kaja radhiyallahu anhuma, takuwa ni ibn Umar ndio radhiyallahu anhuma, mtoto wa Umar. Allah, radhi za Allah zimwendee huyo mtoto Umar pamoja na baba yake. Na ndio ibn Umar itakuwa ndio sahihi. Kwangu mimi imekuja ana Umar, si sahihi. Sawa Haya, anasema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mtume rehma na amani juu yake amesema, la talbasu thawban, msivae nguo masahu warasun, iliyoingia warasu. Tulisema warasu ni mmea fulani ambao una harufu nzuri, labda kama kwetu vile na masumini, sawa Kwa hiyo uliingia maua ya mti unaitwa warasu, ambao yana harufu nzuri. Msivae manguo tauban masahu warasu, ambayo imetiwa hiyo warasu, maua yenye manukato, au zafarani, au nguo iliyotiwa zafarani, ila isipokuwa an yakuna ghasilan, isipokuwa kama itakoshwa. Ishakoshwa ikatoka harufu, basi
Yani anamaanisha fil ihrami, katika kuhirimia hija mtu asivae nguo hizo. Hadithi rawahu Ibn Abdul Barri, imepokea Ibn Abdul Barri wa Tahawi na Imam Tahawi. Wa yukrahu, na pia ni makuruhu, labsuhu, kuvaa nguo hiyo iliyotiwa rangi au manukato, liman kana qudwatan li ghairihi, kwa yule ambaye yeye ni kigezo kwa mwingine. Wa yukrahu, na pia ni makuruhu, libsuhu, kuivaa nguo hiyo iliyotiwa manukato au iliyotiwa warasi hizo au zafarani, liman, kwa mtu ambaye kana qudwatan li ghairihi, ambaye ni kigezo kwa mwingine, yani viongozi kwa ufupi. Kwa ambaye wewe ni kiongozi, basi hutakiwi kuvaa kitu kama hicho, hata kama sawa imekoshwa, ndio haina harufu, si ndio? Kiongozi ni makuruhu kuvaa, ambaye watu wanakufuata, wewe ni kudwa. Kwa nini? Li alla yakuna wasila, ili lisije likawa hilo ndiyo wasila, ndiyo njia, li an yalbasa alawamu, kuvaa wale wasiojua kitu, ma yaharuma, kuja kuvaa kitu ambacho kinawaharamikia, kwa kuona kwamba mbona fulani kavaa naye shekhe. Wasiojua watakuja kuona kwamba ni sheria. Kwa inaonekana kuna baadhi ya mambo wale ambao ni kudwa hawatakiwi kufanya, hata kama ni halali yalikuwa, kwa sababu watu wasije wakaona kwamba ile ndio nini, sheria. Li alla yakuna wasila, ili isije ikawa jambo hilo ndiyo njia, li an yalbasa alawamu, kuja kuvaa wale wajinga ma yaharumu, kinachowaharamikia, kwa kujigeza tu kwamba fulani kiongozi wetu kavaa. Wa huwa almutayyib, ndio wakati amevaa kitu kilichokuwa kimetiwa manukato. Lima rawahu Malik, kwa ushahidi wa uliopokewa na Imam Maliki an-Nafi'i, kutoka kwa shekhi wake Nafi'i, annahu, kwamba hakika bwana Nafi'i, sami'a Aslama, alimsikia bwana Aslama, ambaye Aslama huyu maula Umar ibn Khattabi, ni muachwa huru wa Sayyidina Umar ibn Khattabi. Yuhadithu Abdullah, alimsikia huyu akimuhadithi Abdullah bin Umar, akimuhadithi Abdullah bin Umar, akimwambia hivi, anna Umar ibn Khattabi, hakika baba yako Umar bin Khattabi, raa ala Talhati, aliona kwa bwana Talha bin Ubaidillah, huyo mtoto Ubaidillah, thauban, alimuona amevaa nguo masbugha, imepakwa rangi, wa huwa muhrimun, hali ya kuwa amehirimia. Fakala Umar akasema kumwambia Talha, akasema kumwambia Talha bin Ubaidillah, aliambiwa na Sayyidina Umar, ma hadha thawbu almasbugh ya Talha, ni nguo gani hii iliyopakwa rangi Talha unavaa? Fakala Talha akasema, ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa waumini, innama huwa madarun, hii haijapakwa rangi, huu ni udongo, umeingia udongo hii nguo yangu mimi. Fakala Umar yakasema, innakum ayyuha rahat, hakika nyinyi kikundi nyie, aimma, nyinyi ni viongozi, yuktadi bikumun nasu, wanajigeza kwenu watu, yani wanakufuateni watu, wanakuigeza. Kwa falau anna rajulan jahila, kama kutakuwa na mtu jahili hivi, raa hadha thawba, akaona nguo hii wewe kiongozi wake, kudwa wake umevaa, laqala, atasema, inna Talha, hakika Talha bin Ubaidillah, mtoto Abd Ubaidillah, kana yalbasu thiyaba almusabbagha, alikuwa pia akivaa manguo yenye pakwa rangi fil ihram, kwenye ihram. Wewe wanaambia nini? Itakuwa hoja hiyo, mtu atakuwa anatatua hoja, wewe unanikataza bwana, Talha kavaa, wewe na Talha nani? Kwa hiyo jitahidini nyinyi msivae vitu kama hivi. Fala talbisu ayuha rahat, kwa hiyo msivae enyi kikundi nyinyi cha watu nyie, shay'an, chochote, min hadhihi thiyabi almusabbagha, miongoni mwa nguo hizi zilizopakwa rangi, msivae nyinyi.
Wa amma wad'u tayyibu fi matbuhi, ama kutia manukato kwenye chakula. Kutia manukato kwenye chakula, pengine unapika katia viungo vile vinanukia. Upo jamani? Fi matbuhi au mashrubi, au kwenye vinywaji, pengine umetia kwenye vinywaji, pengine umetia mawaridi na kadhalika. Bihaithu, katika hali ambayo lam yabqa lahu ta'amu, habibakishi ladha, wala launun, wala hakutabakia rangi, wala rihun, wala harufu. Idha tanawalahu almuhrim, pale atakapokula huyo muhrimia, fala fidyata alayhi, basi hakuna fidia juu ya mtu huyo. Yani umekula chakula au umepika chakula ukakitia vitu vya kunukia kiasi ambacho wewe utakapokula ile harufu haifanyeje, haibaki kwenye kinywa chako, basi hakuna fidia. Fala fidyata alayhi. Lakini wa in bakiyat raihatuhu, ikiwa harufu yake itakuwa imebaki mpaka ukila na wewe wanukia harufu, hapo wajabatil fidyatu biaklihi, itawajibika kutoa fidia kwa kula chakula hicho inda Shafi'ia, lakini kwa upande wa watu wa Kishafii. Wakala Hanaf, na wakasema watu wa Hanaf, la fidyata alayhi. Hanaf asema hakuna fidia. Kwa nini? Liannahu, kwa sababu lam yaksudu bihi, hakukusudia huyo aliyekula chakula hicho chenye manukato, hakukusudia tarafuhu bitayyibi, kustarehe na kujiona kwa sababu ya manukato. Hakukusudia kujiona kwa manukato, kujitia kule manukato kwa manukie na hivi, hakukusudia hivyo. Yeka kusudia kula chakula kuondoa njaa yake basi. Kwa hiyo Kihanafi hamna fidia, Kishafi utatoa fidia. Jambo la 10 ambalo halifai kufanywa na muhrim, at-ta'arrudhu lis-sayd, kujihusisha na mawindo, kuwinda. At-ta'arrudhu lis-sayd, kujihusisha na mawindaji. Kama ushahirimia hija, basi hautakiwi kuwinda hivi vya nchi kavu, lakini vya baharini unaweza ukawinda. Na baharini haitukuwinda, tuita kuvua, au sio? Anasema yajuzu lilmuhrimi, inafaa kwa aliyehirimia hija, an yusida, kuvua saidul bahari, lakini uvuvi wa baharini. Kwa baharini neno lile saidi, lakini kwa baharini tutaita sio kuwinda. Yani kuwinda nako si unatafuta bwana, lakini Kiswahili tusema kuvua. Kuvua baharini basi inahalalika, ni halali hata kama mtu amehirimia hija. Kwa hiyo ikisema kwamba alihirimia hatakiwi saidi kwa maana ya nchi kavu, vile vinyama vya nchi kavu havitakiwi kuwinda. Anasema yajuzu lilmuhrimi, ni halali, inafaa kwa muhrim, an yasida, kuvua saida albahari, uvuvi wa baharini. Wa an yata'arradha lahu, na kujihusisha na mavuvi inafaa. Wa an yushira ilai, na kuashiria wenzake, bwana ukenda sijui pale chumbe pale kwa hivi kidogo pale samaki wapo, akawaishiria watu, kuwaonyeshia watu wapatikana samaki, inafaa kwa muhrim. Wa an yakula minhu, na kula pia hivyo alivyovivua au hivyo alivyowaashiria watu, nendeni mkavue, anafaa kula. Wa annahu, na hakika, yahrumu alayhi, inamuharamikia muhrim, at-ta'arrudu, kujihusisha lisaidi albarri, na mawindo ya nchi kavu. Huku nchi kavu, kuwinda vya nchi kavu ndivyo vilivyoharamishwa kwake. Tena haifai bilkatli, kwa kuua, hatakiwi kuua wale wanyama wa nchi kavu, au dhabhi, au kuchinja hatakiwi, au isharat ile, hata kuashiria. Sio kasema mimi sitakiwi kuwinda, wawindaji wapo ukawaashiria nendeni pale wapo, ni haramu hivyo, sio kafara. Au sharat ilayhi, wa in kana mar'iyan, hata ikiwa ni kwa kuonyesha haitakiwi. Hata kwa kuonyesha, unamwonyesha mtu kule pale, simuonyeshe. Au
dalalata alayhi, au kumpa dalili bana, ukenda pahali fulani utakuta mti huo, basi kuna njia imepita hivi, pita kushoto, hapo utawakuta hapo. Mfano ukaonyesha dalili kwamba wapi wanyama wapatikana. Haitakiwi kwa nchi kavu. Lakini wa in kana mar'iyan, hata ikiwa ni kwa kuonyeshea, au dalalata alayhi, au kuwapa datu dalili watu wanapata. In kana ghaira mar'i, ikiwa wale wanyama si wenye kuonekanwa, ukamuonyesha mtu yule pale, sawa. Au tanfiruhu, au kumuinga, haitakiwi. Tanfiruhu, kumuinga. Pengine wawindaji wamewinda huko wakafukuza, wewe umemuona kaingia kwenye kichaka fulani pale, sawa. Ukasema hapa bwana, nikiwaonyesha nimeharamishwa. Kuambia bwana kaingia pale, si ndio? Ukenda ukamuinga hivi akatoka, ili atoke pale, watu wafanyeje? Wamuinde. Haitakiwi. Wa annahu, na hakika, yahrumu alayhi ifsadu baydul hayawan albarri, pia inaharamika kwa muhrim ifsadu baydhi, kuharibu yai alhayawan albarri, ya wanyama wa nchi kavu. Nyama wa nchi kavu kataga sehemu, ukenda ukachukua mayai yake, haitakiwi, pia ni haramu. Kama yahrumu alayhi bay'uhu, kama ambavyo inaharamika kuyauza pia, si kwenda kuyaharibu tu, hata kuyauza. Chukua ukamuuzia mtu, haitakiwi. Washarahu, au kununua pia. Wa halbu labanihi, na kukamua maziwa ya wale wanyama wa barri wa nchi kavu, muhrim, hatakiwi. Adalilu ala hadha, dalili ya haya yote, qaulullahi ta'ala, ni kauli ya Allah mtukufu isemayo, uhilla lakum saydul bahri, imehalalishwa kwenu kuvua baharini, wa ta'amuhu, na vyakula vyake, kwa manake wanyama wake, mata'an lakum, ni starehe kwenu, walisayara, na wasafiri. Lakini wahurima alaikum, na imeharamishwa kwenu saydul barri, kuwinda nchi kavu, madumtum huruma, pale mtakapokuwa mmehirimia. Wattaqu, sawa, bila shaka wattaqullaha, mcheni Allah. Sawa, huo ndio ushahidi. La 11, jambo liloharamishwa kwa muhrim, al-aklu min as-sayd. Lakini kuna faida huko nyuma, tuisome kidogo. Aliposema at-ta'arrudhu li sayd al-barri, umeona ile neno kujihusisha na mawindo ya nchi kavu. Tumeliona jamani, na kuna namba hiyo kusema kwamba inaharamika kuwinda vya nchi kavu. Kwenye namba hiyo chini anasema albarri, vya nchi kavu ni vipi? Huwa ma yakunu tawalluduhu wa tanasuluhu fil barri, ni kile kinyama ambacho kuzaliwa kwake na kuzaa kwake ni nchi kavu. Huyo anaitwa nani? Albarri. Yule ambaye tawaludu, kuzaliwa kwake, watanasulu, na kuzaa kwake, anazaa wapi? Kazaliwa nchi kavu, na anazaa wapi? Na mwenyewe nchi kavu. Fil barri wa in kana yaishu fil mai, hata kama maisha yake ni majini. Hata kama maisha yake ni wapi? Aishi kwenye maji, lakini kazaliwa juu, anazaa juu, mwenyewe aishi kwenye maji. Sawa. Walbahari, na mnyama wa baharini ni upi? Bikhilafihi, ni kinyume cha huyo tuliomtaja hapo.
inda aljamhuri, lakini hiyo definition kwa upande wa jamhuri, wanapotoa definition ya mnyama wa bari ni yupi, wanasema ni yule aliyezaliwa juu na yeye mwenyewe akawa anazaa juu, hata kama maisha yake ni kwenye maji. Sawa? Na mnyama wa baharini ni kinyume cha huyu. Maana yake nini? Kazaliwa majini na mwenyewe anazaa majini, hata kama mwenyewe aishi juu. Tufahamiana? Jamhuri ulama, hiyo ndio wanavyoelezea mnyama wa baharini na wa nchi kavu. Tuko pamoja? Lakini wa inda Shafiia, wa mashafi wao wana definition yao nyingine. Wao wanasema albarri ma yaishu fil barri faqat. Wanasema mnyama wa nchi kavu ni ule aishie nchi kavu tu. Madha aishi nchi kavu ni wa nchi kavu. Kwa hiyo huyo hatakiwi kuinda ukiwa umeharimia. Au fil barri wal bahri, au anaishi sehemu zote mbili, anaishi bara na baharini. Tunafahamiana kishafi yule anaishi kwenye nchi kavu moja kwa moja, au anaishi nchi kavu na baharini. Wao wanamhesabu huyo ni wa wapi? Ni wa bari. Ndio ni wa bara huyo. Wal bahari, haya wa baharini wanasemaje? Ma la yaishu illa fil bahri. Wao wanaona mnyama wa baharini ni yule ambaye haishi ila aishi kwenye maji. Mashafi hao. Haya, tumepata faida bila shaka. 11 katika jambo lililoharamishwa, al-aklu min as-saidi, kula kile kiwindwa ambacho kimewindwa. Si haramu kuwinda muhrim. Sasa kikiwindwa kinyama, mtu akawinda, basi kile kilichowindwa itakuwa ni haramu kwake. Madhali kawinda yule ambaye yeye alikuwa ameharamakiwa na kuwinda. Jamani, sio kila aliyowindwa anakuwa haramu, la. Hapa inakusudiwa anayeharamika ni yule ambaye yeye muhrim kamuwinda. Elewana? Muhrim kawinda wakati yeye aliharamishiwa kuwinda, huyo mnyama huyo atakuwa ni haramu kwa muhrim. Au kawindwa na mtu ambaye si muhrim, lakini kenda kuwinda makusudi kwa lengo la kumuwindia muhrim. Elewana? Hichi kiwindo kitakuwa haramu kwa muhrim. Hizo sura tumezifahamu Muhrim kawinda wala hajaniwindia mimi, lakini muhrim kaenda kufanyaje? Kawinda. Hichi kiwindwa kitakuwa ni haramu. Sawa? Lakini mtu si muhrim, kwa maana ni halali kuwinda, si ndio? Lakini kenda kuwinda kwa ajili ya kuniwindia mimi ambaye ni muhrim, ya atakuwa haramu. Anasema al-aklu min as-saidi, kula katika kile kilichowindwa. Yahrumu ala al-muhrim, ni haramu juu ya yule aliyehirimia hija. Al-akla, haramu kula, min saidi al-barri, kutokana na kiwindwa cha bara, kwa maana cha nchi kavu. Alladhi, ambacho sida min ajlihi, kimewindwa kwa sababu yake yeye. Au swida biisharatihi, au kimewindwa kwa kuashiria kwake yeye, ndo kaashiria pale. Wapo watu wakenda wakawinda, wewe ulioashiria muhrim wako hatakiwi kuliwa wewe. Au biianatihi alayhi, au kawindwa kwa sababu ya biianati, kwa msaada wake yeye, kasaidia kwenye mawindo yale kwa msaada wote. Kwa ushahidi gani? Lima rawahu al-Bukhari wa Muslim, kwa kilichopokewa na Bukhari na Muslim, ana Abi Katada, kutoka kwa baba Katada, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mjumbe wa Allah rehma na amani juu yake, kharaja hajan, alitoka akenda hija,
fakharaju ma'ahu, na watu wakatoka pamoja na yeye kwenda hija. Basi fasarafa taifatun, likaondoka kundi moja, minhum, miongoni mwa hao masahaba, fihim, miongoni mwa kundi hilo akiwemo Abu Qatada. Fakala, akasema, khudhu sahil albahari, akasema jamani, piteni huku fukweni, wenda kwa hija piteni kwenye sahil albahari, piteni kwenye fuko la bahari, hatta naltaki, ili tukutane huko. Fa akhadhu sahil albahari, wakapita huko fukweni kwenye bahari, wakapita kwa njia hiyo. Falamma nsarafu, wasema walipoondoka hapo, ahramu kullahum, walihirimia hija wote, illa Aba Qatada, isipokuwa mmoja, Abu Qatada hakuhirimia. Lam yahrum, yeye hakuhirimia hija. Fa bainama hum yusirun, walipokuwa wanakwenda sasa safari yao hiyo, idhraa humran wahshin, tahamaki wakamuona pundamilia. Humra wahshi, jiani wakamuona pundamilia. Fahamala Abu Qatada, akavamia Abu Qatada ala alhumuri, kumvamia yule punda. Faakara minha, akachinja katika punda wale, atanan, akamchinja punda atana, mke. Atana ni punda jike. Akavamia pale, akampata, kumchinja punda mke akampata. Tufahamu yeye hajahirimia alikuwa lakini wenzake washa hirimia. Basi fanazalu, wakashuka bana pale, safari ikabidi ushuke pale kwanza. Faakalu, wajipigie kidogo, akala ile nyama, min lahamiha, katika nyama ya yule punda milia. Wakalu, na halafu wakasema, jamani, ana akulu lahma saidi, hivi tunakula nyama ya kiwindwa, wa nahnu maharumuna, hali ya kuwa tumehirimia sisi, inakuwaje sasa? Basi fahamalna, anasema tukabeba, mabaki ya kilichobaki, min lahmi atani, katika ile nyama ya yule punda mke. Maana wakaacha kula, wakabidi alobakia wabebe wende naye safari. Min atani, lahmi al-atani, wakabeba. Falamma atau Rasulullah, walipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qalu, wakasema kumwambia Mtume, ya Rasulullah, mjumbe wa Allah, inna, hakika sisi, kunna haramna, tulikuwa tumehirimia hija. Wakadikana Abu Qatada, na alikuwa Abu Qatada yeye lam yahrum, hajahirimia. Njiani faraaina humra wahshi, tukaona pundamilia. Fahamala alaiha, Abu Qatada akawavamia Abu Qatada. Faakara minha atanan, akachinja katika hao punda jike. Fanazalna, tukashuka sisi pale msafara wetu, tukakaa pale. Faakalna, tumekula, min lahamia, katika nyama yake. Thumma kulna, kisha tukasema wenyewe, ana akulu lahma saidi, hivi tunakula nyama ya kiwindwa, wa nahnu mahrumuna, wakati tumehirimia. Kwa tukaacha Rasulullah kula. Fahamalna ma bakia, tukabeba kilichobaki, min lahamiha, katika nyama yake, ndio hii tuko nayo. Qala, Mtume akawauliza, aminkum ahadun, hivi miongoni mwenu yuko yoyote, amarahu, ambaye alimuamrisha Abu Qatada awinde? Sawa. Au yahmala alaiha, au awavamie, yuko yote alimwambia vamia hao? Au ashara ilaiha, au yuko yote katika aliyowashiria wale pale? Kalu, wakajibu kwa kusema la, akasema hapana, hakuna hata mmoja sisi aliyemwambia Abu Qatada awinde, wala aliyemwashiria kuwinda, hayuko. Ni mwenyewe kaamua kuvamia, kawinda, na yeye alikuwa hajahirimia. Kala, basi Mtume akasema, fakulu ma bakia min lahmiha, basi kuleni kilichobaki katika nyama yake. Kwa nini sasa jamani? Kwa sababu wao hawajafanyaje? Hawajawinda, wala hawajamwambia mtu winda, wala hawajaashiria kuwinda. Aliyewinda kajiwindia, kawinda mwenyewe kwa matakwa yake, wala hajahirimia hija yeye. Kwa hiyo alikuwa nini? Halali. Kuonyesha maswali haya, indalla ala shay'in, ikiwa yanafahamisha kitu, basi yanafahamisha kwamba alipowauliza kuna mtu alimwambia awinde, sawa, wakasema a.
kuna mtu alimuashiria basi kuleni. Kinyume chake ni nini? Na maana kama yeye kuna mtu kamuamrisha, ingesema ndio, maana yake ingekuwa vipi? Hafai kula. Akamwambia fakulu ma baqiya min lahmiha, kuleni kilichobaki katika nyama yake. Wayajuzu lahu an yakula min lahmi saidi alladhi lam yasidhu, na pia inajuzu lahu kwa muhrim an yakula, kula min lahmi saidi, kula nyama ya kiwindo, alladhi ambacho lam yasidhu, huwa hajawinda wewe. Mimi sijawinda, ndo kama wale watu wakuleni, kwa sababu hawajawinda wao. Au lam yusadu min ajilihi, au hakijawindwa kwa sababu yake, kitahalalika. Maana kama kimewindwa kwa sababu yako wewe, kitakuwa vipi? Haramu. Au lam yushir ilayhi, au ambacho hajaashiria kwenye kiwindo hicho kwamba jamani pale, hajaashiria, itakuwa halali. Kinyume chake maana yake mafhumu mukhalafa, kwamba ikiwa kaashiria hakitakuwa halali. Au yu'ina alayhi, au hajatoa msaada wowote katika uwindaji, kitahalalika. Kinyume chake katoa msaada, hakitohalalika. Lima rawahu al-Muttalibi, kwa kile kilichopokewa na bwana Muttalibi an Jabir, kapata kutoka kwa Jabir radhiyallahu anhu, Allah mridhia, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume rehma na amani juu yake amesema, swaidul barri, kiwindwa cha nchi kavu, lakum, kwenu nyinyi, halalun, ni halali kula, wa antum hurumun, hali ya kuwa mmehirimia, kwa sharti ma lam yusiduhu, madhali tusidu, hamuja kiwinda nyie, au yusad lakum, au hakijawindwa kwa ajili yenu. Uko kufahamu hapo? Hadithi rawahu Ahmad wa Tirmidhi, imepokewa na Ahmad Tirmidhi, wakala akasema, hadithu Jabiri, hadithi ya Jabiri hii, mufassaru, hadithi hii imekuja mufassaru, imekuja kufasiriwa. Sawa, imekuja kufanyaje? Kufasiriwa. Manake iko wazi kwamba kama hamjawinda nyinyi wala hamjawindiwa nyinyi, basi fanyeje? Nini? Kuleni. Kwa ni mufassara hadithi hii, yani imekuja kuweka wazi, kufasiri. Wal mutallabu, na huyu bwana mutallabu huyu, la naarifu lahu simaan, sisi hatufahamu kwamba huyu kawahi kusikia chochote min Jabir, kutoka kwa Jabir. Huyu nasema hajawahi kusikia, kwa sababu hajakutana naye huyu, wala amala ala hadha, lakini kiutendaji kazi juu ya hili, inda baadhi ahli ilmi, wa baadhi ya wanavuoni wanasema, la yarauna, hawaoni, biakli saidi, kula kiwindwa, lilmuhrimi, kwa malihirimia, basa, hawaoni ubaya, idha lam yasiduhu, pale ikiwa hajawinda yeye, au yusada min ajilihi, au hajawindwa kwa ajili yake yeye. Adhana baba shobika, kwa maana tuendelee. Qala Shafi'i, amesema Imam Shafi'i, hadha hasanun hadithin, hii ndiyo hadithi iliyokuwa hasan, ruya, iliyopokelewa fi hadha albabi, ahsan, ndiyo hadithi iliyokuwa ahsan zaidi katika ruya fi hadha albabi, katika kilichopokelewa kwenye mlango huu. Wa aqyasu, na ndiyo hadithi iliyokuwa imekaa katika kiasi zaidi. Wa huwa kaulu Ahmad, na ndiyo maneno, ndiyo kauli ya Imam Ahmad hiyo hiyo, wa Ishaka pia. Wa bimuktadhahu, na kwa mujibu wa inavyoonyesha hadithi hiyo pia, kala Malik aidan, amesema Imam Malik vile vile, kwamba si haramu kula muhrim, mnyama aliyewindwa, madhali hajawinda yeye wala hajawindiwa yeye.
Waljamhuru, pia na jamhuri la ulama wako na msimamo huo. Fa in sadahu, ama ikiwa amewinda yeye, au swida lahu, au kawindiwa yeye, fahuwa haramu, huyo mnyama atakuwa ni haramu. Sawa, ni sawa tu, swida lahu biidhnihi, kwamba aliwindiwa yeye kwa sababu ya ruhusa yake, karuhusu niwindieni, au bighairi idhnihi, au hata hajaitoa idhini, hajui kamwe kwamba watu wanawinda. Wewe ukaenda ukawinda tu, mwenzangu fulani ukaenda ukawinda, hata hajui, haja kwambia ukawinde. Madhali wewe uliwinda kwa ajili yake yeye, basi itakuwa haramu. Amma insadahu halalu, ama akiwinda mnyama huyo mtu ambaye halalu, ambaye yeye si muhrim. Halalu maana mtu ambaye si muhrim, linafsihi, kajiwindia yeye, walam yaksudu almuhrim, na hakumkusudia kumuindia muhrim. Thumma, baada ya hapo, ahada, akenda akatoa zawadi, min lahamihi, katika nyama yalichokiwinda, lilmuhrimi, kumpa zawadi muhrim. Yani mie sijahirimia hija, niko halali naitwa, nimewinda kwa ajili yangu mwenyewe, baadaye nikamkuta muhrim, nikamgaia nyama ya kile nilichokiwinda. Tupo? Ndio nasema amma insadahu halalun li nafsihi, ama ikiwa amewinda mtu ambaye si muhrim, kajiwindia mwenyewe, walam yaksudu almuhrim, hakumkusudia kabisa muhrim. Thumma ahada min lahamihi, kisha akatoa hadia, zawadi, nyama hile, lilmuhrim, kwa aliyehirimia, au baahu, au kamuuzia muhrim nyama ile, lam yahrum alayhi, nyama hiyo haitakuwa haramu kwa yule aliyehirimia. Wana Abdurrahman bin Uthman at-Taymi, kutoka kwa Abdurrahman mtoto wa Uthman at-Taymi, kala, amesema, kharajna ma'a Talha bin Ubaidillah, tulitoka pamoja na Talha bin Ubaidillah, wa nahnu hurumun, tukiwa tumehirimia hija. Fa uhdiya lahu tayrun, anasema bwana Talha akapewa zawadi ya ndege. Fa uhdiya lahu, akapewa hadia yeye, tayru ya ndege, akapewa ndege. Wa Talhatu rakidu, alipopewa bwana nani, bwana Uthmani Taymi, sawa jamani, walitoka pamoja na Talha bin Ubaidillahi, wa nahnu hurumun, fa hudiya lahu tayr, akapewa ndege, zawadi ya ndege. Lakini ndege huyo kaletwa, wa Talhatu rakidu, bwana Talha alikuwa kalala, kapumzika, kaja katoa zawadi, jamani, nyama hiyo natoa zawadi na kupeni. Talha yeye alikuwa kufanyaje? Kalala. Wafahamiana? Basi faminna man akala, wako miongoni mwetu walikula ile nyama, Talha kalala. Wa minna man tawarra, kuna miongoni mwetu wako waliogopa kula, tawarra, wamefanya wara, ucha Mungu ule, kusema kwamba si naona hii hainifalimi, wakaacha kula wengine. Falamma stayqadha Talha, alipoamka Talha sasa, wafaka man akala, aliwakubalia waliokula, maana aliwasapoti kwamba mmefanya sawa tu, kwa sababu hawajawinda wao wala hawajawindiwa wao. Muwindaji kajiwindia mwenyewe, kaenda kawagaia zawadi tu. Basi aliwaafiki, maana aliwakubalia kwamba wamefanya sawa sawa wale waliokula. Tena wakala, halafu akasema akalnahu, jamani, hata sisi tulikula nyama kama hiyo, maa Rasulillah, pamoja na mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadithi rawahu Ahmad wa Muslim, imepokewa na Muhammad na Muslim. Wa majaa, na kile kilichokuja, min al ahadithi al mani'a, miongoni mwa hadithi ambazo zinakataza. Kuna hadithi zinakataza kula nyama ile, sawa? Wanasema majaa, hadithi ambazo zimekuja, min al ahadithi al mani'a, miongoni mwa hadithi zinazokataza, min akli lahmi saidi, katika kula nyama ya kiwindwa. Kwa mfano ka hadithi Sa'd bin Juthama, kama hadithi ya bwana Sa'd bin Juthama inakataza, al-Laythi
inayosema annahu, ya kwamba uhudia ila rasulillah, alipewa zawadi kupewa Mtume sallama himaran wahshia, alipewa zawadi ya punda milia, wa huwa bil abwa'i au biwaddani, na Mtume alikuwa yuko katika eneo la Abwa au Waddani, kaletewa zawadi akiwa maeneo hayo. Faraddahu ilayhi, Mtume alimrejeshea mwenyewe aliyempa Rasul sallallahu alaihi wasallam, chukua punda wako milia bwana, sisi hatutaki huyu. Kwa hadithi inakataa, wengine wanachukua kwamba haifai. Tuko pamoja? Kwa hadithi kama hii kwamba Mtume alimrejeshea, kala akasema, falamma raa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakati alipoona mjumbe wa Allah rehema na amani yake, ma fi wajhihi, kile kilichopo usoni mwa yule aliyeleta zawadi. Maana aliyepeleka zawadi aliporejeshewa hakuona vizuri. Tuko pamoja? Yani unampa mtu zawadi alafu anakwambia taki, unisikiaje? Sasa Mtume sallallahu baada ya kuletewa himaru wahshi, akapewa, akamrejesha, akamwambia huyu si hatutaki. Alafu akaona usoni mwa aliyerejeshewa kwamba kama hakupenda lile jambo la kurejeshewa sadaka yake aliyoitoa. Waelewana? Basi kala, Mtume akamweka sawa, akamwambia, inna, hakika sisi bwana, lam narudduhu alaika, hatukumrejesha kwako illa isipokuwa anna hurumu, ni kwa sababu sisi hatuhalaliki, sisi tumehirimia kumtoa nini ile roho mbaya, sisi kwamba bwana hataki kitu changu mie yule. Waelewana? Hapa tunajifunza kitu kingine jamani. Kwanza hadithi hii ndio wameichukulia ushahidi wengine kwamba haifai kula nyama, si ndio, ya kiwindwa kwa muhrim, kwa sababu Mtume alipelekewa akakataa, akasema sisi tumerejesha kwa sababu ni tumehirimia. Kwa hiyo hadithi inakataa, si ndio? Tulizosoma nyuma zinafanyaje? Zinakubali. Kwa hiyo ina maana kuna taarud. Na ukisoma katika sheria ikitokea nasu mbili zina taarud, zinapingana, unatakikana ufanye jamu, uzipatanishe, uzisuluhishe, ili kila moja iweze kufanya kazi, usiruishe nasu. Wanasema hadithi hii kwanza ni hilo, lakini la pili unajifunza hapa kwamba shekhe, unapopewa zawadi na mtu au sadaka halafu ukairejesha, si kitu kizuri lakini unaporejesha ukihisi kwamba italeta kidogo kitu kibaya kwa mwenzako, basi mfafanulie. Umekwenda kwa mtu, shekhe karibu kula bwana, sitaki bwana, sitaki. Mtu hajisikia labda mie ndio kaniona sishibi au vipi. Sasa nyingine mtu anahisi vibaya, basi mtoe ufike bwana, mimi usione nimekataa kula, nimefunga bwana. Sawa basi anajua kumbe kafunga. Lakini usimkatalie tu, basi bwana mimi sitaki bwana. Mpe sababu ya kukatalia, kumtoa ile roho mbaya. Mtume alimwambia bwana, tumerejesha kwa sababu sisi ni hurum tu. Fa hiya mahmula. Sasa sema hadithi kama hii na nyinginezo zilizokuwa sampuli hii ambazo zinakataa, hizi zinabebwa au zinachukuliwa ala masadahu alhalal, kwa kile ambacho kimewindwa na mtu ambaye si muhrimi, lakini min ajli muhrimi, kwamba kamuindia yule aliyehirimia. Kwa maana ukizichukua kwa machukulio haya utakuta hazipingani tena hizo, kwamba zile zilizoruhusu ndio zimeruhusu. Sasa mbona unakataa hii? Mtume alirejesha, tutasema sawa, kwa sababu huyu aliyewinda alikwenda, wewe ulikuwa si muhrim, lakini alikwenda kumuindia Mtume makusudi, ndio Mtume sisi tumehirimia hiyo, hatuchukue huyo. Hapa utafasiri hivyo jamaan, kwa ajili ya kusuluhisha baina al-ahadithi, kati ya zile hadithi zinazokataa na zokubali. Qala ibn Abd al-Barri, amesema ibn Abd al-Barri, wa hujjatu man dhahaba hadha al-madhhabi, na hoja ya wale waliopita mapito haya kwamba hadithi zinazokataa kula nyama ile ya muhrimi kwa muhrimi ambayo imewindwa na mtu ambaye si muhrimi, zinachukuliwa ni kwamba yule aliyekuwa si muhrim kenda kamwindia nani? Muhrim. Mapito haya hoja yao annahu ni kwamba alaihi,
juu ya mapito hayo tasihul ahadithi, hadithi zote zitakuwa sahihi ukipita mapito hayo. Maana hadithi zote zitakuwa vipi? Sahihi, na zote zitafanya kazi. Fi hadha albabi, katika mlango wote utafanya kazi. Wa idha humilta ala dhalika, na ukiwa machukulio hayo, lam taghad, hazitapingana tena, itakuwa hakuna tadaddu tena kuonyeshana misuli kwamba bwana mtume kakataa bwana, wewe unasema lakini sijui Talha kakubali yeye, au sio? Zitakuwa hakuna tadaddu tena ukichukua machukulio hayo. Walam takhtalif, na itakuwa hazitofautiani tena. Walam tatadafa, wala hazisukumani tena. Ndio msukumano ule toka huko ndani hazifanyi tena msukumano huo. Wa ala hadha, na kwa mapito kama haya, yajibu tahammul as-sunani, ndiyo inavyowajibika kuzichukua hadithi zote ambazo zinafanya taarudhi, basi uzichukue katika machukulio kama haya. Na si hadithi tu, hata aya. Ukikuta aya mbona kama zapingana na mwingine na aya nyingine, basi uzipitishe mapito kama kwamba uzisuluhishe zote ziweze kufanya kazi. Waelewana? Inna Allah la yaghfiru shiraka bihi, kwa mfano Allah sema hasamehe kushirikishwa, si ndio? Asamehe mengine, si ndio? Huku anasema inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Haya vipi? Huku hasamehe dhambi kushirikisha, huku asema asamehe zote. Maana mpaka ashiriki ndo zote. Vipi? Asema zote zinafanya kazi. Allah hasamehe dhambi ya kushirikishwa kwa yule atakayekufa hajatubia, lakini Allah anasamehe zote kwa yule aliyetubia kabla muda wa toba haujapita kwake. Waelewana? Kwa hiyo zinavyotakiwa kubebwa nasu zote zitakuwa zinafanya taarud, basi kikawaida nasu hazipingani. Ukikuta zapingana ni ufahamu tu wako wewe na wa kwangu ndio utaona zinapingana, lakini hakuna nasu inapingana nasu mwenyewe. Wala taarudu ba'dhuha bi ba'd, anasema naam. Anasema wala yuaridu ba'dhuha bi ba'd, wala hakuna upinganaji kati ya hadithi hii na nyingine, hakuna. Ma wajada ila istimaliha, pale itakapopatikana kuzifanyia kazi sabilu, kukipatikana njia ya kuzifanyisha kazi, manake hakuna taarud tena. Ndio kama hiyo njia tushafanyisha kazi zote, tunasema hii na ukataa, mtume alikataa kwa sababu huyu alikwenda kumuindia yeye, ndio maana. Kwa itakuwa hakuna tena taarud pale. Wala yuaridu ba'dhuha bi ba'd, hazitapingana tena nyingine kupingana na nyingine. Ma wajada, pale patakapopatikana ila istimaliha, kuzifanyisha kazi, kukipatikana sabili, njia kufanya kazi, basi hakuna tena taarud. Warajjaha Ibn al-Qayyim, na ametia nguvu mwanawachuoni Ibn al-Qayyim hadha al-madhhabi, mapito haya. Ibn al-Qayyim katia nguvu mapito haya kwamba zinazokataa tunasema mtume alikataa ni kwa sababu aliwindiwa yeye. Wakala, na akasema Ibn al-Qayyim, atharu sahaba, zile athari au matendo ya masahaba, kullaha fi hadha, yote katika hadha yaliyopita katika mapito haya, inma tadullu ala hadha tafsil, basi yote yanafahamisha katika hadha tafsili kwa ufafanuzi huu. Wallahu a'lam. Allah ndio anajua. Inshallah naona muda weke hapo, kama kuna swali tuulize. Naam. Hakuna swali. Haya, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. اللهم فهمنا ما لم نفهم وعلمنا ما لم نعلم. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.